Maisha. Malezi ya mtoto hufanywa na wazazi pamoja na kushirikiana na walimu, ikiwa wa skuli ama madrasa. Lakini kwa malezi bora kwa wanafunzi ni malezi ya walimu wa madrasa, kwa kuwafundisha misingi bora ya malezi ya dini kwa kuijua dini yao pamoja na kumjua kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hapa ndipo utakapopata malezi mazuri kwa mtoto wako. Watoto ama wanafunzi wa Al-Madrasati Sifatun Nabawiyatul Karim namba 2 ya Chamazi Mashi jijini Dar es Salaam wameonesha wazazi wao kile ambacho walichokuwa wanakisoma wakiwa madrasa katika mwaka mzima kutoka kwa walimu wao, jambo ambalo wazazi wameridhishwa na hatua walioifikia watoto wao katika masomo ya dini na hata kuwatunza zawadi mbalimbali watoto wao. Mtoto mwenye umri wa miaka 3, Rania Abdul Kadir Shaibu, akawashangaza wazazi wengi kwa jinsi alivyohifadhi vitu vingi katika kichwa chake. Kwa uchacha, mtusha nini, pamoja na nini, ila saa.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni Bibi Rania binti Abdul Qadir na huyu ni baba yake mzazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. فإذا قاوه أوضهم يكسروا ألا يظن أولئك أنه مبعوث مستقبلين ويهلكم ملوكا ويستهلك آخرين الحمد لله فاطر الجبارين يا من لا تراه الوحيد
الذي يكمن الهائفين ويمجي الصالحين ويرفعه المستضعفين ويرفعه المستكبرين ويكرك ملوكا ويستعرفها أهلي. الحمد لله كاسم الجبارين مبير الظالمين ذلك الظالمين يا من لا تلاه العيون ولا تحيط بالظنون ولا يصفه الواصفون أما بعد إلاموا أيها جماعة تبويني أني واتو تفضل أيابيين ولا أجابيين أكون بولكم ولا بنا ولا قصيكم ولا لكويل ولا صحيل ولا كم ريف ولا كم فوبي كله في الإسلام سواسية إما موضوع مادتي إما موضوع مدانكم أحكي عن شروط وجوب الصوم تزغمزي كوسيانا نمشارت وقدي أبوديك وصوم شروط وجوب الصوم خمسة مشارت وقواجبك وصوم وفمتانو وهي نايو الإسلام لازم هو الإسلام فلا يصح الصوم بس يفايفنك من كافرين وكافرين حتى يشهد أن لا إله إلا الله فاكا شودي قام بابا نمولا فساو قولي وكحق سبقوا من يزمونك وأن محمد رسول الله ناكيك محمد نمجومب ومن يزمونك الثاني شرط لبيري العقل لازم هو ناكيري فلا يصح الصوم بس يفايفونك مما جنوني ومدازيم لقوله صلى الله عليه وآله وسلم كقولي ياكم تم محمد صلى الله عليه وآله وسلم رفع القلم عن ثلاثة من أن يري كلامك واتواتات عن الصبي حتى يبلغ قمتوت مدوغ فاكا بلغ وعن النائم نقولي لالا حتى يستيقظ فاكا ممكن وعن المجنون نقوم دازيم حتى يفيق فاكا بون فلا يجب الصوم بس سيو لازيم كفونغ عن الصغير قمتوت مدوغ حتى يبلغ مفاقا بلغ لكن إذا كان الصبي ميدا بيندي أتكبق ومتوتا من يكوجي تنبوا وصوما ناتكبقونغا صح صومه ينصيح صومياك كذلك لا يجب الصوم vile vile سيو لازيما كفونغا على من لا يقدر عليه وسيويدا كفونغا أمريض كما vile مغنجوا لا يرجى وره وسيترجيو كفونا والحائض نمنا مكي من يحيض والنفساء نمنا مكي من النفاس كلهم في
KHD ikazungumza na wazazi walihudhuria katika maonesho hayo ambayo watoto wamewaonesha kile wanachokisoma wakiwa madrasa. Baadhi ya wazazi wakawa na haya kusema kuhusiana na watoto wao pamoja na kutoa wito kwa wazazi wenzao. Kwa kweli na furaha sana. Nimeona mwanangu jinsi alivyosoma vizuri. Yaani kwa kweli nawapongeza walimu, wamefanya kazi nzuri sana. Tumeona jitihada zao kwa watoto wetu. Alhamdulillah, tunashukuru kwa sana. Popo wajui chochote. Baada ya kuingia chuoni ndio tumeona jitihada zao. Mimi nawashauri wawalete watoto chuoni kwa sababu wanajifunza vitu vingi na wanaepukana na vitu vibaya. Lakini wakiwaleta chuoni wanapata elimu ya akhera. Hivyo tu. Mtoto anapojua dini ni furaha kwa mzazi, kwa sababu sasa hivi kuna matukio mengi ya ajabu ajabu. Sasa unapomuingiza mtoto wako madrasa, akitoka katika elimu dunia akija kuingia katika elimu akhera, kidogo inakuwa inamsaidia unamwepishia vitu mbalimbali vya kidunia, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi machafu ambayo yanatendeka katika dunia yetu. Kwanza kwa mtoto wa miaka mitatu kwa kuhifadhi elimu akhera, anatakiwa kupongezwa ile mtoto pamoja na mzazi wake. Lakini vile vile kwa sisi watu wazima ambao hatujahifadhi elimu akhera, tunatakiwa pia tujitoe kwa wingi wa kina mama katika madrasa, tusome elimu akhera ili kesho na kesho kutwa itusaidie katika maisha yetu mengine ya Mwenyezi Mungu. Ni mzazi mwenyewe anajisikia faraja mtoto wake pale anapo anajisikia faraja kwa sababu mtoto amehifadhi tafsiri, amesimamishwa pale na ustazi wake, amesoma, ametafsiri, mzazi ni faraja. Lakini pia mimi naona wakati mwingine kama sisi wazazi tunapotoka, kwa sababu utakuta mara nyingi katika michango ya madrasa, katika shuka, katika hadhara kama hizi, wengi wanalegalega. Yaani mtu anaona ni bora akate sari. Anashindwa kutoa mchango wa madrasa. Anaona bora kanunue zawadi na sare ili ajamtuze mtoto. Ile inakuwa haina maana kwa mzazi. Mzazi mara nyingi unatakiwa, yani wewe kama wewe mzazi, kwanza unatakiwa ufikirie duniani tumekuja kufanya nini? Duniani tunatafuta nini? Duniani kikubwa tunataka kutafuta ni elimu akhera. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mambo kwa sare inakuwa haina maana. Hata kama ukivaa nguo yako nzuri, lakini unakuja kuhudhuria, unakuja kuonyesha mshikamano na ushirikiano, ndio inapendeza katika masuala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wito kwa wazazi. Wazazi tujitokeze kwa wingi katika shughuli kama hizi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazazi tushirikiane bega kwa bega na maustazi wetu, tuwalete watoto wetu katika madrasa wapate elimu akhera, sio waingie katika vitendo vya duniani ambavyo havina muonekano. Alhamdulillah, kabla kwa sababu wanangu mimi nimewaahisha chuoni wakiwa na umri mdogo kwa ajili ya kupata maadili na misingi mizuri ya dini yetu, lakini naona mabadiliko makubwa, wanakamata mabadiliko, yani wanaendelea vizuri, kwa sababu hata kwenye mambo ya ngoma ikipita, hata mziki wanakuambia mama huyo ni shetani anayepita, tusimsikilize. Lakini anapopita mwanamke ambaye hajajistiri nywele zake, pia anakuambia mama yule anaenda motoni, kwa sababu nywele ya mwanamke ikionekana ni dhambi. Kwa maana ni jumla ya mabadiliko na maendeleo baada ya kuja chuoni. Furaha yangu mimi kwanza ni kuambia walimu waongeze jitihada, ingawa wanajitihada kubwa, wanajitahidi, na wasikate tamaa au wasichukie kutokana na maneno ya baadhi ya wazazi. Lakini kusema kweli wazazi walimu wanajitahidi, niseme tu walimu wanajitahidi vizuri. Wito kwa wazazi, kwanza wito wangu na nasihi wazazi, tuwe tunalipa ile ada, maana si ada, ni kidogo tu kwa ajili ya kuwasaidia walimu, kwa sababu walimu wanapoteza muda wao mwingi kwa ajili ya kukaa na watoto wetu na kutufundisha maadili
ya watoto wetu ambayo ni dini kutokana na wimbi kubwa la dunia waloharibika sasa hivi. Lakini leo tumewaamini na tumewapa watoto wetu. Kwa hiyo wazazi tujitahidi kuwa bega kwa bega na walimu kwa ajili ya kupata kile ambacho tunakihitaji. Mimi nimefurahi hafla hii kwa watoto wetu kwa siku kama ya leo ya tamasha. Tumeona vipaji vya watoto, tumeona maendeleo mengi ya watoto na uwezo wao. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu, watoto wamefanya vizuri sana mashallah wote kwa ujumla. Pia nawahamasisha wazazi wengi ambao wana watoto zao majumbani, wawahimize watoto waje madrasa, wasipoteze muda nje kwa kuangalia mambo ya anasa ya kidunia, waje watambue Uislamu unasema nini, maadili ya Kiislamu yako vipi. Kama hivyo watoto leo wamesoma, wametuambia mambo mengi. Kuona washauri wazazi wajitahidi kuwaleta watoto wao madrasa ili wapate kujua Uislamu. Na nawapongeza walimu pia, tuwape moyo walimu na tuhamasishe kwa ufundishaji wao, wanajitahidi sana sana sana. Tusiwavunje moyo sisi wazazi, tuwe pamoja nao kwa sababu walimu walezi na sisi wazazi pia walezi majumbani. Kwa mimi nawaita wazazi kwa wingi wawalete watoto wao katika madrasa yetu ya Swifa Chamazi. Waje tujumuike nao watoto, waonyeshe vipaji vyao, waonyeshe Uislamu unasema nini. Happy Rafael Mzirai ni mama wa dini ya Kikristo. Amewapongeza walimu wa dini ya Kiislamu kwa jinsi walivyowafundisha watoto kujua maadili ya dini, pamoja na kutoa wito kwa wazazi kuhusiana kuachia watoto kuzagaa mitaani. Niko hapa kwenye maulidi kama mzazi. Mifurahi yangu nimependa kuona jinsi watoto wanavyojitolea. Nafurahia masomo yao, jinsi walivyofundishwa. Ni wamefundishwa sana kwa maadili, walimu wamejitolea sana. Wamekuwa pamoja na watoto. Mimi wito wangu kwa wazazi, kuna wazazi wengine huwa wanawaachia tu watoto wao, wanakuwa wanatembea tembea ovyo mitaani, unakuta saa nyingine kunakuwa kama hivi, kuna majanga yanatokea mabaya mtaani. Napenda kuasa wazazi wawe makini na watoto wao, waleta watoto wao kama hivi kwenye mambo ya dini haya, wakae na watoto wao, wafundishe vizuri, wafundishe vema, wasiwache tu watoto ovyo ovyo mtaani. Hilo ndo la muhimu kwangu. Maonesho hayo ya Almadrasati Sifatun Nabiyatul Karim namba 2 ya Chamanzi Mashi jijini Dar es Salaam yanakwenda sambamba na maandalizi ya wiki ya shughuli ya Almadrasati Sifatun Nabiyatul Karim makao makuu Tandika jijini Dar es Salaam, ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024. Mtazamaji wa Keshidi TV, toa maoni yako kuhusiana video hii. Pia usisahau kusubscribe, ku like, ku share na ku comment. Kutoka Chamazi mtawa Mashi kati ya Msufini jimbo la Mbagala jijini Dar es Salaam, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.